lazima pia na vijenge. Nikisimama hapa leo, barabara ile ya kutoka Sabaki hapa, mnajua tulikuja tukaanzisha kutoka hapa Sabaki kwa bridge, hiyo barabara ya kwenda Marafa mpaka iungane na bari. Tunataka kuondoa kiburi ya watu wachache na madharau ya watu wachache, tutengeneze Kenya ya usawa. Watu wa Magarini, mko tayari tuungane ama mnasemaje? Sisi tunasema hivi, na nataka munisikize kwa makini. Tunasema hivi, vile tulikuwa tumepanga pale mbeleni, tatizo, donda sugu la Kenya ni hawa vijana ambao hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Hapa tuko na vijana wengi, na sio hapa peke yake. Kenya mzima tuko na vijana milioni 4 ambao hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Tunasema katika kundi letu hii, mnaona hapa, ya Kenya Kwanza, tumesema agenda yetu nambari ya kwanza, priority number 1, tutaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya vijana wa Kenya kabla hatujafanya kazi nyingine yoyote. Mimi hapa nikiwa deputy president, maji imetoka kule Baricho imefika Gongoni, si ndio? Si mnasema mnataka ifike Adu, si ni kweli? Tayari si nimefikisha hapa, barabara si nimejenga kutoka hapa imeenda Marafa, imeenda mpaka Baricho. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya mzee ya kitendawili hapa Magarini iko wapi? Iko wapi? Kuna kazi yoyote amefanya hii Malindi? Kuna kazi yoyote amefanya? So mimi nauliza nyinyi, hata nyinyi mkipima, hata kwa akili yenu mkipima hii kazi, kwa sababu nyinyi ndio mtapatiana tarehe 9 mwezi wa 8. Mtu mwenye anaweza kupanga hiyo kazi, mmesema hapa hiyo barabara ya Ngomeni, hiyo mambo ya maji ya hapa, hiyo mambo, ni nani anaweza kupanga hiyo kazi? Ni kitendawili ama mimi hapa hasa? Nani anajua kupanga hiyo kazi? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama mtu amekuwa prime minister, hakuna ishara yoyote ya kazi amefanya, story kitendawili, hivi kialala ria. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtakubali hiyo sarakasi miaka hii tena? Kuna hati miliki hapa pwani. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba vile niliwaeleza, wale tunashindana na wao wako na matatizo ya land question. Sisi hapa tuko na jibu la the land answer, ndio tuko naye, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba dhulma ya mambo ya mashamba tunalitatua, ili kila mmoja wetu aondoke kutoka kuwa skota, awe mwenyeji na ajisimamie na mapange mambo yake ya kilimo na maendeleo, akiwa na hati miliki ya mahali anapoishi na ujuzi wa ufundi na teknolojia na taaluma zingine. Tukasema vile tunajenga college Kenya, lazima tujenge colleges hapa Kilifi County. Tulikuwa na college moja peke yake hapa Kilifi, inaitwa Kodoma pale Ganze. Kweli ama kweli? There was only one college pale Ganza. Leo tumejenga college ya walimu hapa Magarini, tunajenga college ya teknolojia hapa Magarini, tumekamilisha ya Kilifi North, tumekamilisha ya Malindi pale Weru, nilikuja mwenyewe kuifungua, tumekamilisha ya Kaloleni, saa hizi karibu tunakamilisha ya kule Rabai. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba wakati tunapanga mambo ya masomo ya watoto wa Kenya, pia watoto wa Kilifi wasiwachwe nyuma, kwa sababu tunajua ni ya muhimu, ili hawa vijana tuwaami na elimu ya ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwatayarishe katika kuchukua nafasi yao ya kubadilisha na kuboresha taifa letu la Kenya kupitia kwa nafasi za ajira ambazo tunazipanga.